Kwa hivyo tafadhali naomba wale ambao si wachezaji tuweze kuondoka uwanjani tafadhali ili mgeni wetu wa heshima siku ya leo aanzishe kipute hiki right honorable Raila Amolo Odinga akiandamana na gavana wa Siaya His Excellency Honorable James Agri Orengo pamoja na naibu wa gavana wa Kakamega Mheshimiwa Ayub Savula Mbungu Kapsara FC kutoka kule makutano kwa Mheshimiwa Emily Rono Mheshimiwa Emily Rono ndio mwenyeji wa timu ya Kapsara FC mama huyo akiweza kumenyana na Agri kwa kiluya na maana nzito sana sichangi kwa kiluya na maana nzito sijui kama mheshimiwa Kapsara ataweza maana sichangi kwa kiluya jina nzito sana acha tuone kama wana majani wa Kapsara hakuna mkate ngumu mbele ya chai kwa hivyo itakuwaje acha tuone shughuli kipenga kitatambua Tunapoendelea somo wangu Emmanuel kutoka Wizara ya Afya. Asante. Itakuwa ni maridadi zaidi. Mechi kali. Mheshimiwa Raila Odinga anakwenda kupiga penalti. Usishike sawa. Usishike sawa. Alors pas de guinée.